Ikiwa leo ndo ile siku ya Wasafi Festival pale jijini Arusha, ambapo atmosphere, yani nikimaanisha hali ya hewa, ikiwa katika ubora wa hali ya juu. Yani kwa maana kuwa watu tayari wana shauku kubwa kabisa, ambapo show hiyo inaanza mapema saa 12 jioni ya leo. Na hivyo basi mpaka sasa hivi hali ni nzuri kabisa na hali iko poa kabisa, wasanii wakiwa tayari wanajiandaa kuweza kutoa burudani ya kipekee zaidi, huku hamkubwa ya mashabiki ni kuweza kuona wasanii wao pendwa kabisa wakiwa katika morali kubwa ya kuweza kutoa kile ambacho wameandaliwa. Miongoni mwa vitu ambavyo vitapendezesha show kubwa ya leo ni ubunifu ambao wasanii wamekuwa wakiufanya, kwa sababu toka show inaanza pale Mtwara mpaka sasa hivi iko hapa Arusha, ni kitu ambacho kinafanyika mara kwa mara kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Na miongoni mwa wasanii ambao wamekuwa wakifanya hivyo ni kama Wozu, Rayvan, Diamond mwenyewe, Zuchu, Mboso na wasanii wengine wengi ambao wamekuwa wakiingia kivyao vyao, yani kutumia ubunifu wa hali ya juu ili kuweza kupendezesha jukwaa la Wasafi Festival. Sasa leo tushuhudie kwamba tutaona kitu kizuri zaidi kikiwa kinatokea pale jukwaani, na sio tu kimoja, hata kusema kuwa ni vitu vizuri zaidi kuweza kutokea pale. Hivyo ham na shauku ya mashabiki wengi ni kuweza kuona vitu vikubwa sana vinatokea katika jukwaa la Wasafi Festival leo hii pale jijini Arusha, ikiwa ni Oktoba 14, 2023, siku ambayo Tanzania wanaadhimisha kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa leo watu wana shauku kubwa sana ya kuweza kuona vitu vizuri vinatokea ndani ya uwanja wa Eden Garden pale Arusha, lakini sisi kama ZTV tutakuwa karibu na wewe kabisa kuweza kukupa taarifa zote muhimu katika channel yetu pendwa kabisa. Cha muhimu, mtazamaji usiache kutusubscribe, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.